nimeshaambia kwamba tuwai kwa mchungaji amesema tuwai. Unajua huyu hajajua kwamba mimi nataka nivunje, nipo serious. Ni kama vile anaona masiara. Mchungaji mwenyewe ana mambo mengi. Hebu tufanye. Simu inaita alipokei. Ndio maana. Yaani Mungu, unajua Mungu bwana, ndio maana. Yaani Mungu anakuonyesha kila kitu. Kwamba huyu bwana si hapo umeingia choo cha kike. Halo. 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 Wewe nishakupigia simu jana kwamba leo twende kwa mchungaji. Mchungaji amesema twende. Wewe mpaka sasa hivi hujafika. Uko wapi? Nipo karibu, tulia wewe. Upo karibu wapi? Upo karibu wapi? Ina maana wewe si nilikwambia asubuhi. Mbona mpaka sasa hivi hujafika? Sina jambo moja la kufanya wewe. Subiri hapo hapo. Sikiliza wewe, unajua usinizingue. Usinizingue. Wewe unamjua mchungaji ana mambo mengi. Mpaka sasa hivi wewe hujafika. Unategemea nini? Mimi hapa nimesubiri dakika ngapi bwana? Wewe unasema nipo njiani, nipo karibu, nipo karibu, nipo karibu. Wewe umetoka Kigoma? Nakaribia. Umepita na leri? Acha ujinga wako bwana, mimi nakusubiri hapa ujue. Ah. Mwingine bwana. Jinga tu. Wanawake wengine sijui tunajianzaje, tunawaanzaje wanawake. Sijui tunawaanzaje yani. Sisi tunawaanzaje. Jamaa mimi nataka nipige chini niendelee na mambo mengine. Ona. Sababu huwezi kaa unganga. Sasa. Anakuja kama yupo nyumbani kwako. Watu wengine bwana sijui kabila gani. Kabila gani mko wapi huyu? Ah. Kwa kweli nimenasa. Ah, kwa kweli nijitundika msalabani. Na bwana naboneka kaka chongwa. Tengeni mtani wanafanya. Si wapeleke huko kwenye nani majengo ya makumbusho huko nani nani. Alafu mtasema. Wewe tembea bwana, wewe vipi? Tulia usipelekeshe na peleka mwana hii gari. Nitakupasua. Wewe unipasue nani? Nitakupasua. Unipasue nani? Ishi hapo hapo. Nitakupasua. Nitakupasua. Ishi hapo hapo. Wewe usogelee. Vipi tena ndugu yangu? Nasikia kupasua na pasuana. Vipi tena? Huyu mwanamke mjinga kweli anampigia simu tokea asubuhi alafu sasa ndio anakuja hapa. Mwanaume mzima mimi nimekaa hapa tokea asubuhi alafu kenyenda alafu anakuja fiokofio kwa mimi na mwana hapo kwanza. Ngoja kwanza. Si mmeanza juzi tu chumba mtumishi. Itakuwaje tena mwinjilisti wewe? Mwinjilisti wa kimataifa baba. Twende kwa mchungaji huko mjinga mmoja wewe. Sasa acheni mambo ya kupasuana. Twendeni kwanza kwa mchungaji, mambo yataishia kwa mchungaji. Mkapasuane mbele ya mchungaji. Kama kweli mmedhamiria kufanya hiki kitu, twendeni mkapasuane mbele ya mchungaji. Twende huko. Unashangashanga nini? Tutamalizana huko huko. Usifanye hivyo. Ni kwa nasubiri unipige kama yeye mwanaume kweli au vipi? Sasa nitamvunja mimi. Nitamvunja huyu. Siku zote usishindane na akili ya mwanamke. Nitamvunja huyu. Usishindane na akili ya mwanamke. Sikiliza. Wewe tuondoke. Twendeni mkavunjane mbele ya mchungaji. Msivunjane hapa hadharani. Twende kwa mchungaji mkavunjane pale pale mbele yake. Shemeji, hem punguza hasira. Twende kwa mchungaji. Ah, yote ataenda kuisha huko. Hem twendeni. Twende kwa mchungaji. Karibuni sana vijana wangu, karibuni sana. Na matumaini sasa kijana wangu, yale tuliyoongea jana, natumaini umeyatafakari vizuri na umeelewa. Sasa wacha kwanza tuombe ili Mungu atutangulie katika mazungumzo haya ndio tuendelee. Si ndivyo vijana wangu? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Bwana kwa sababu umetupa neema ya kukutana siku ya leo na vijana wangu hawa
ili tuweze kutengeneza swala la uchumba wao liweze kukaa sawa na wafikie hatima ya ndoa. Ninajua shetani anafanya kazi ya kuwafarakanisha. Najua kuna jini mahaba ambalo limemuingia huyu kijana, anataka kubadilisha maneno kuanzia sasa. Roho ya jini mahaba, fire kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho yanayo shindana na uchumba huu hayana nafasi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maroho, maroho ya jini mahaba, maroho ya jini maimuna, kwa damu ya Yesu, out now. Kuanzia sasa naamini Mungu utatusaidia na vijana wangu watafikia hatima yao. Asante Bwana Yesu kwa sababu neema yako ipo na kibali chako kipo. Ulilolianzisha wewe hakuna mwanadamu wa kulizuia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Sasa mwinjilisti Elisha, natumai sasa yale tuliongea jana, nafikiri leo una kauli nzuri. Karibu sana sasa nikusikilize yale uliyokuwa niambia jana mbele ya mchumba wako, uniambie sasa mbele ya mchumba wako akiwepo. Mimi naomba nikushukuru mchungaji kwa sababu jana nilikufuata, nikakueleza shida yangu kwa habari ya mimi na mchumba wangu, kwamba kuna namna nataka kuahirisha mchumba. Kaongea mengi na wewe ukasema mengi, lakini mwisho wa siku ukasema nimtafute mchumba wangu tuje wote ofisini. Na mimi nikafanya kama ulivyoniambia, nilielekeza. Ndio maana nakukuta yuko hapa, nimekuja naye. Lakini kitu ambacho nataka nizungumze na wewe kama mchungaji kwamba kauli yangu ya jana hakuna kilichobadilika. Nimekuja vile vile nikiwa na maamuzi yangu yale yale kwamba ninataka kuvunja mchumba, kwa sababu jana nilisema kuna namna Mungu anajisemesha kwamba huyu mchumba siwezi kumfanya kuwa mke wangu, kwa sababu anaonekana sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu mimi ni mwoe. Kwa hiyo nimekuja kumleta ili wote tuvunje, nivunje uchumba hapa, sio kuja tena kutengeneza uchumba hapa. Nasitazamii kwamba kuna kitu chochote ambacho tunakwenda kukitengeneza hapa. Mimi nimekuja kuvunja uchumba, kwa maana nimemleta, hata yeye mwenyewe nimemwambia kwamba uchumba unaishia hapa. Haijalishi nimepeleka chochote kwao, mimi hiyo I don't care. Mimi ninachoangalia, ninachojua, nimekuja kuvunja uchumba hapa. Kama nilivyosema jana, hakuna kingine ambacho nimekijia hapa. Sasa mwanangu, iko hivi. Uchumba umetangazwa madhabahuni. Na mimi kama baba kwa mapenzi mema kabisa nimewabeba kama wanangu. Kitu chochote kinachofanyika madhabahuni, lile ni agano kamili. Ndio maana kabla hujatangaza uchumba huwa tunasema kwanza ulipe mahali, kusudi tukiweza kutangaza uchumba ili sasa ulishalipa mahali. Na hilo umelifanya vizuri kabisa. Unaona? Lakini katika haya ulionieleza, sioni sababu yoyote ya kukufanya wewe uvunje uchumba. Kwa sababu mimi nilitegemea kwamba unaniletea sababu kwamba Noela labda umemfumania, labda Noela umemkuta na mwanaume mwingine, ama una historia ya kwamba ana mwanaume, ama amewahi kuolewa, labda ana ndoa alikudanganya. Labda ndio hizo sababu ambazo unaniambia, baba, kwa sababu hizi tunavunja uchumba. Kwani toka jana tunachovutana mwanangu ni hiki, mwinjilisti Elisha, mbona kama naona kuna mapepo yamekuingia mwanangu? Iko hivi, jana hujanieleza sababu inayoeleweka. Nilikuuliza huyu binti ni mzinzi, ukasema hapana. Umemfumania, ukasema hapana. Ni vitu gani mwanangu? Ama umeanza umalaya umalaya? Hivi vitu vinaashiria umalaya umalaya. Kwa sababu mwanangu, kama huna sababu ya kuvunja inayokubalika kibiblia, huu chumba hauvunjiki. Usimtese binti wa watu. Huyu Noela, mimi namfahamu. Huyu si mtoto wa mzee wa kanisa, ametulia. Binti mtulivu. Hata kama umemwaribu, naweza kukuta wewe ndio umemwaribu. Mwanangu, hebu nieleze vizuri.
Okay, sawa. Nini ambacho kimekuthibitishia kwamba wewe ulikosea kumchumbia Noela? Cha kwanza ambacho naweza nikakisema ndio mchungaji. Ninakuheshimu kama baba. Na ninaheshimu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Lakini pia lazima niwe na nafasi kwenye kujieleza mambo yangu. Kwa sababu ninaamini swala la mke kwangu ni kipengele special kuliko vitu vingine vyote. Na ni kweli wewe utanifungisha ndoa. Lakini wote pamoja na kanisa mtanisindikiza kwenye mlango wa kwangu pap, nyie mnarudi, nitaendelea mimi. Na maisha yangu na mke wangu. Sasa mimi nasema yule mke siwezi kumuoa. Kiini? Kiini ni nini? Tunapopishana ni hapo mwinjilisti Elisha. Wewe unaniletea sera za kuvunja uchumba, uniletei sababu zinazoshibisha ili nikuruhusu uvunje uchumba. Ni sababu gani ambayo inakufanya uvunje uchumba? Sababu, Elisha, Elisha kijana wangu, ni nini kinakusumbua Elisha? Elisha, Elisha, mwinjilisti Elisha, Elisha, mtumishi wa Mungu, kanisa linakutegemea. Yani huduma inakutegemea. Nimekuaminisha mbele za washirika. Najuta sana. Tumetangaza uchumba, tumeita watu wazima, wametuelewa, wakasema mwinjilisti Elisha amepata chombo. Mwanangu, unapokuja hapa kuvunja uchumba, kwanza usinifanye mimi sina akili. Na usinifanye mimi kama ni mtoto mdogo, lazima ujue mimi ni babako wa kiroho. Nimekutoa igodima Elisha. Elisha ulikuwa ujui hata kuoga. Elisha, umesahau? Lete sababu zenye mashiko. Vinginevyo mimi na wewe hatutaelewana. Na kama utanielewa na kufukuza kanisani na kurudisha igodima, kwa sababu hii ni aibu na mimi siwezi kukubali aibu. Siwezi. Siwezi. Nipe sababu. Nipe sababu mbili. Sababu mbili tu za kumwacha huyu binti. Ukinipa sababu zenye ulazima, it's okay. Tunavunja. Elisha. Mungu. Hawa vijana wa hovyo unaniletea kanisani. Eti binti yangu, haya anayosema mwinjilisti Elisha, kuna lolote unalolijua mwanangu? Hapana baba, mimi simuelewi kijana. Ehe. Usilie mwanangu. Mimi nakufahamu vizuri, nafahamu familia yako, nafahamu tabia yako, mwenendo wako. Kwa hiyo umefika kwa baba, usilie. Mimi nataka nikusaidie. Nieleze huyu kijana shida ni nini? Baba, huyu kijana? Pale atana pokaa kote nilipa mimi. Nguo anazovaa ni nini? Kwa huyu kijana mimi kama anataka kuvunja uchumba, mimi nataka niache kila kitu changu aondoke peke yake. Mimi hapo ndo nimeishia hapo hapo. Sasa mwinjilisti Elisha, unataka Mungu akupe nini? Kijana wangu, unataka Mungu akupe nini? Umepata mchumba, anakulipia kodi, anakuvisha, amekupa kila unachokitaka. Ujue hayo yalikuwa ni yako. Yaani wewe ndio ulitakiwa kumlipia kodi, ulitakiwa kumvisha. Sasa Mungu amekupa mwanamke mstaarabu. Vijana wengi, ni ndoto ya vijana wengi kupata mwanamke ambaye atasaidia majukumu kwenye familia. Sasa binti yangu mpole, kijana wangu, mbona umebadilika sana? Kwani shida gani? Shida ni nini kijana? Elisha mwinjilisti. Umekuja hapo kunizalilisha? Sijaja kuzalilisha, mimi nimekwambia nimesema ukweli kwa baba. Nauliza umekuja hapo kunizalilisha? Sijaja kuzalilisha. Hizo pesa ulinikopesha? Sijaja kukopesha, nilikuja. Nilikuomba. Ukuniomba. Siki mbele mbele chapo. Ndio najua. Sasa kinachosababisha uje kuongea hapa nini? Kwa sababu unataka kuniacha. Si nimeamua mimi. Kwani wewe lazima mimi nikuoe? Si
Sio lazima kunioa lakini kila baba. Nimekuja hapa nataka kuvunja chumba. Nataka kuvunja chumba. Navunja chumba. No discussion. Mimi Mungu anasema na mimi, mimi ni mtumishi na ukaniamini kwamba mimi ni mtumishi niwe mwinjilisti kanisani kwako. Na Mungu anasema na mimi kama mtumishi. Tena kwenye ndoto mimi ninaambiwa kabisa kwamba yule ambayo nataka kumuoa sie ila nimekuletea huyu hapa. Mara ya kwanza nimemuona. Mara ya pili nimemuona. Mara ya tatu nimemuona. Na wewe umekuwa ukitufundisha mara nyingi kwamba Mungu anasema kwa njia ya ndoto. Na akisema mara tatu manake amethibitisha kwamba hili jambo ni kwe. Sasa nimeletewa picha halisi ya mtu ambaye natakiwa kumuoa. Kuna haja gani ya kuhangaika na hiki nyangalika? Kuna haja gani ya kuhangaika na hiki nyangalika? Mwinjilisti Elisha. Nataka mchungaji tuvunje uchumba. Ulituunganisha lakini hapa nimekuja. Tusisumbue mahakama. Navunja uchumba. Hilo neno futa kabisa. Mimi sijawaunganisha. Unaposema nimekuunganisha, ina maana mimi nimemchukua huyu binti nikakushawishi wewe uweze kumuoa. Wewe ndiye uliniletea ukasema baba nimefunuliwa. Nikamwambia mwanangu, mafunuo sema umempenda, ukasema hamna, nimefunuliwa. Sasa leo unataka kunisingizia, unataka kunipakazia kesi ya kukuunganisha. Elisha, kuwa na adabu. Tena uwe na adabu. Mimi sija kuunganisha. Ulimpenda mwenyewe. Na uliniletea mimi. Na ukanishawishi. Nilikuambia mwanangu, kama hujajiandaa kuoa, usimuapproach binti wa watu alafu kamvuruga ufahamu. Binti huyu mimi namjua, amekulia kanisani hapa hapa. Wazazi wake ni wazee wa kanisa. Ndio waanzilishi wa hili kanisa. Tumeanza nao kwa utumishi huu, alafu wewe unataka kuniletea za kuleta kijana. Mwinjilisti, naona una mapepo. Naona kabisa umevamiwa na maroho machafu. Na ndio maana mimi nilikuambia usizunguke zunguke kwenye huduma bila mimi kujua. Inawezekana umewekewa maroho machafu. Umewekewa maroho machafu. Wewe unaweza kujibishana na mimi mbele ya mchumba wako. Unanionyesha dharau mbele ya mchumba wako. Sawa, yote nimekubali. Maana mimi ni baba, wanasema Waswahili kwamba mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Nataka unipe sababu, bado hujanipa sababu. Okay, umesema kwamba uliota ndoto, sivyo? Kwa hiyo katika ile ndoto uliyopota, maana yake uliota kuna mwanamke ambaye ndio sasa unasema Mungu amekupa ili awe mke wako, sivyo? Ndio. Sasa ngoja nikufundishe elimu ya ndoto. Kwanza Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa ndoto. Mwanadamu ataishi kwa neno la Mungu. Imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate na wala hataishi kwa ndoto. Ndoto ni kitu ambacho ni kweli, wakati mwingine ndoto zinasema kweli. Lakini ndoto haiwezi kukufanya wewe uishi kumtegemea Mungu kwa kuziamini ndoto. Iko hivi. Kuna aina tano za ndoto. Na hizo aina tano, unapotaka kutafsiri ndoto, ni lazima ujue hizo aina tano. Wacha kwanza simu tunaongea kijana. Ee Mungu wa Israeli. Kwa kweli mwinjilisti Elisha umeharibika. Mimi baba yako nimezima simu, nimeweka huku chini ya draw ili tuongee. Nimekupa heshima, lakini unipe heshima yangu. Kuna aina tano za ndoto. Aina ya kwanza ni ndoto za ukweli. Aina ya pili ni ndoto za uongo. Aina ya tatu ni ndoto za uchonganishi. Aina ya nne ni ndoto za uchovu. Aina ya tano ni ndoto za mawazo. Sasa katika ndoto uliyoota unajua iko katika aina gani ya ndoto hizi? Ina maana katika ndoto tano ni ndoto moja tu ya ukweli. Sio kama umejifunza kitu. Katika 100%, manake 10% tu ndio ndoto za kweli. Sasa inawezekana hiyo ndoto ni ndoto ya uchonganishi. Hiyo ndoto ni ndoto ya uchonganishi, imekuja kukuchonganisha na mchumba wako. Haiwezekani umuote mtu kwenye ndoto alafu asubuhi unamkuta mlangoni. Huoni tatizo mwanangu? Hilo jini. Wewe
unachezewa mchezo hivi, hata kama ni Mungu kweli, Mungu afanye tu kiwepesi wepesi, Mungu gani anajipinga? Wewe ulisema huyu ameletwa kwa mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Ah, utule tu pesa ulitokuwa unakula kula. Ndio tulikufanya uongee maneno laini laini. Nimeamini pesa ni tamu. Pesa ni tamu kijana. Ili kulevya ukaamua kuleta sera za kwamba binti huyu ni mzuri, ametulia. Kule kutulia kwake kuko wapi? Leo unakuja kumdhalilisha mbele yangu. Unamharibia future. Amenidhalilisha. Amenidhalilisha. Amesema ukweli wake. Amesema ukweli wake. Eti binti yangu,